Wana nini? Mtatufanya nini? Si wajaribu, ngojeeni muone. Heshima jamaa. Ah, hapana tambua. Tazamaji, huu ni mfarakano wa maeneno ambao matokeo yake ni kero na mafadhaiko. Naam, ni busara swali lijibiwe na jibu, lakini imekuwa tamaduni mbovu inayokuwa kawaida ya swali kujibiwa na swali tena la kibubuza. Naam, Kenya tungekuwa na muda mathalan wa kujiuliza mbona hawa wanasema kwa nini? Naam, bila shaka tungepata hiyo nini, ndiposa wanauliza angekwepa ya mkini wakakumbatia yakini. Ukomavu bila busara ni mzizi mbaya kwa jamii. Uhodari wa ubinafsi ni chachu ya kesho mbaya kwa jamii. Heshima ndio rotuba ya maelewano. Mapouza na kiburi ndio ukame katika ardhi ya amani, upendo na umoja. Hatuhitaji kufanya mengi, mtazamaji, badala yake tufanye moja kati ya mengi ili kujenga wengi na mengi. Je, yeye anamtambua wewe au wewe wamtambua yeye? Sio lazima iwe wewe au yeye, lakini muhimu ni ushirikiano wa wewe na yeye. Lakini yeye isipotambulika, hata wewe haitajua ufanisi. Mapungufu ya yeye yachanganywa na wewe. Hakuna ufanisi wa yeye bila wewe. Ole wake ajione yeye ni yeye bila wewe. Na shida ni ya kuthamini wewe, kumbe hujali yule na wale. Nakumbuka, sizungumzii wewe, nazungumzia wewe.